Mpira kati nimeondoka kidogo tu vagaranti niko online nataka kuchati I'm not finishing I'm just getting started mazungumzo baada ya habari cheza mbali mana hali sio shwari nichanganye kama kachumbari chumvi paka kwenye chai hii ya leo kali mebogi step webu checky checky if I'm not mistake umegeuza gazeti kitaka kazi ya jeshi don't forget ya kuna kukupeti peti ana maseke ukitete muulize ila kama mapepe tulize sema nae kama ulijua cheche imekuwa kasheshe wezi kusuia mvua wacha inyeshe sema nao what they say kama ni kishindo tingisha kama ni mzuka pandisha kama ni maji mwagika kama ni mnazi katika kama ni kishindo tingisha kama ni mzuka pandisha kama ni maji mwagika.